I'm passionate to do so because nilikosa kazi. Sasa nikaona niweze kwa sababu ya kuconserve environment and pia imekuwa bad manners kwa kuona kila mahali unaona machupa, yani kwa ukienda kwa nini kwa sewage unakuta machupa zinabebwa, so niliona inaleta umbu, alafu tena kuna species fulani kwa maji inaweza tuma, yani inaweza irritate binadamu, so niliona ni uweze kukuja na kitu ambaye inaweza tumika hata nyumbani kwa harusi. Ndio maana hapo ndo nilipata hii kipawa ya kwanza hii juzi. Mwezi wa Julai nilitengeneza 24 flower vases. Na kwa hiyo 24 flower vases nilijaribu nikauza 16 of them. So July ilikuwa nzuri sana. Okay, on July nilitengeneza kama 8,000. Inaenda kulingana na season kwa sababu unakuta kama saa hizi tunaelekea December, most kunakuwa na maharusi mingi. So unakuta inakuwa more profitable. Kama saa hizi natengeneza like 3,000. I can make even 3,000 a day. One flower is 600. It goes 600 to 1,200. Na unaweza kuta pengine juu ya harusi mtu anaweza like 5 of them. Kwa ni challenge kubwa sana. Nikienda nikitembeza. Nikienda nikiokota hizi machupa. Kwa sababu hata my family walienda wakaanza ku get rid of me kwa sababu walikuwa naona ni kama I am undergoing psychiatric problem. So hata society pia walianza kuona huyu jamaa ni kama ameshikwa na kichaa, amekuwa wazimu kwa sababu mara mingi inaingia mpaka ndani ya nini ya takataka. Naweza penda Petco Kenya iingilie kwa hii biashara nafanya na iweze kunifacilitate ndio in future niweze ku recruit my youths wengi, alafu tuweze kukuja na ma ideas zingine pia tuweze ku make at least a beautiful Kenya. Na tu huku nyumbani tuko na nini nyingi sana machupa juu tuko na like 10 kgs of them. Kuna mahali nimeka kwa stock 10 kgs ya chupa. So nilikuwa naomba Petco Kenya kama inaweza tusaidia, itusaidie na manguo, hizi manguo za kwenda kwa gioto, hizi ma gloves, gumboot, na pia means of communication pia. Unajua tujafanikiwa kuwa na masimu nzuri la hizo. So nazaomba Petco Kenya itusaidie na hizo vifaa, ndio tukieza kwenda kama huko kwa nini kwa dustbin, tunaweza kukuja na nini nyingi na pia tunatengeneza nini nyingi. Hizi ma flower vases, lampshade, candles, hizi candle sticks ya. Yeah.